There's a guy alianza kwake many many years ago, he's still alive. What walisema alikufa, he's still alive, and the funniest Luya ever before creative generation. So you have to appreciate them as superstars. Nairobi, are you ready? Hapa ndio nasimama unapigia makofi. That's what they do. Applaud. Sawa. So let's put our hands together for Shikwekwe and Baba Zero. Let's go. Karibu sana chief. Oh, no. Baba Zero. All right. I mean, you had to Baba Zero. Baba Zero has an amazing job. Hapa nse yangu, maze. Job, kabisa. So ongea karibu hapa hivi. Hey. Hapa iko taa tumulikwe, watu wengine ni weupe, hatutaonekana. Hey, na wengine ni wekundu. Ehe. Ehe. Hey. Na tunashukuru sana umeweza kuja. Nimefurahi sana. Miaka mingi sana. Eh. Hey. Miaka mingi sana. Ehe. Hey. Ehe, hey. Watu wengi wanasema mambo mingi sana. Oh, Baba Zero alienda wapi? Oh, Baba Zero kweli yako bado? Eh, hey, wananisengenya sengi. Niko. Ehe. Hey. Niko. Na sasa ukikutana na watu wanasema na Baba Zero alienda, unawaambia aje? Mimi bado niko. Sijakwenda. Na utakaa. Milele na milele. Hapo sasa. Hebu tujulishe hao umekuja nao tafadhali. Eh. Huu ni mwanangu Shikwekwe. Shikwekwe wange. The great. Ambahano Shikwekwe. Ndio. Eh. Huu ni mwanangu Shikwekwe. Yes. Pigeni makofi bwana Shikwekwe. Ah. Ehe. Alafu na huyu dada. Huyu anaitwa Sophie. Huyu muache hivyo hivyo tu. So appreciate Baba Zero, Sophie and Shikwekwe. I say miaka ngapi sasa tuwafanya mzee wangu? Mimi? Naam. Mimi karibu kwenda. Sasa nina miaka nenda 69. Next year 70. Eh. So miaka ngapi umefanya comedy? Ah, comedy nimefanya sana. Comedy mimi nilianza nikiwa shule. Yeah. Nikaendelea, nikaja kuchukuliwa na kina mzee Pembe Kipanga. Naam. Na mama Tofi na mama Njeri. Yeah. Wakawa wananiita kidogo kidogo na acti na wao. Naam. Nishafanya vioja, nishafanya vitimbi. Na pia ni kinyonga nimefanya, na hata mwisho nimecheza sinema moja ya Kiswahili ili hapa Kenya. Walipiga sinema mbili ya Kiswahili, Mlevi na Mrembo. Mimi nilicheza Mrembo nikiwa comedian kutoka mwanzo mpaka mwisho peke yangu. Great. Now Shikwekwe. Hello sir, how are you? I'm fine and you? Fantastic. Ulipotelea wapi boss? Ah, huiko, huiko, huiko area. Ukatoka kwa TV ukaenda wapi? Ah, huiko tu television nilikuwa. Yeah. Yenyewe nimeanza 1992 ndio nilijoin vitimbi kama guest kwa hoteli. Haya, baadaye 1993 nikacheza Kenya's 30th anniversary since independent. Mm. 1995 hapo kuendelea tukacheza Mila na Desturi, Majaliwa, Mchongoma. Sasa juzi tu ndio tumecheza Kinyonga. Mm. Yes sir. Excellent. Sophia, kabla ya kuletea comedian ambaye wanampenda sana hapa anaitwa Karis, how do you find yourself with these wonderful legends? Well, they're the great men to work with. Yeah, you work with them. Yeah. You have a program you're working with? Actually, there is one coming up very soon. Yeah. And I've been also in Vitimbi and Vioja. Okay. And some others which are featured in Al Jazeera. Okay. Baba Zero, tofauti ya comedy ya hizo mlikuwa mnafanya na sahi, tofauti iko wapi? Tofauti, tuseme hawa wanafanya one man show. Na sisi unaona tuko kwenye kundi. Kuna tofauti. Shikwekwe, ni act gani unakumbuka wewe tukimalizia?
Je huu ni ungwana asa ndio imekuwa ya mwisho. Manake nimekuweko 208. Nikaonelea. Wameanza kunionyesha kidole hivi niachie wengine. Nikaona asa mambo ya acting wacha niwachie mbali. Lakini mimi sijawaachia. Sijawaachia bado. Kwa sababu hujatuachia. Acting haina uzee. Ndiyo hiyo. Unasikia? Kwa hivyo siwezi wacha mpaka nishindwe. Ni ukweli. Eh. Sasa unajiona wapi miaka 5 ambayo inakuja? Ah? Mimi? Eh. Mambo ya miaka 5 hiyo inakuja. Ehe. Mimi naomba Mungu tu. Wajuaji naweza pitisha hata hiyo miaka 5 unasema. Ndiyo hiyo. Haya. Kuna swali ambayo namwangalia akitaka kuuliza. Ulioa mwaka upi? Wewe unaaje na bibi yangu? Haya. Haya. Sawa. Haya. Hey. Huo ni bibi na mtoto ji? Siulizi. All right, give round for Baba Zero and Shikwekwe and the beautiful Sophia. All right, we'll begin my coffee. Ah, okay. All right, legendary Baba Zero.